Majeshi imetangaza kwamba sorry, wamekamata silaha za kutosha za kundi la Serpe ya Kitoma Lubanga huko maeneo ya Mabanga, ni mu province ya Ituri, mu territoire ya Njugu. Ndio. Na Njugu ni territoire yenye ilipitia changamoto mingi sana za vita. Ndio, mauaji ya raia. Njugu ni sawa na territoire ya tuseme ni zone rouge kama Fizi. Ndio. Yani kule ni fasi yenye mambo mengi yanafanyikaga, licha kwamba mauaji ya kule na ya kwetu yao kidogo yana utofauti. Ndio. Kwa sababu Fizi watu ya territoire Fizi ni bagerie kwanza. Ndio. Sasa kule Njugu ni baparese. Ndio. Biko wanaingililiwa na watu baine batano, biko na silaha wanafanya mauaji afu wanaenda. Na bata bafanya kitu. Wanaanza kulialia tu, lakini huku kwetu kidogo ni tofauti. Uvira Fizi hawezi kufanya mauaji mara 4 mara 2 mara 3 bakosa kukamata. Ndio. Chuma na kule kunatakiwa kuimplanter esprit ya kizalendo. Ndio tuerevuke. Iko ifiki kule pia. Sasa jeshi likakamata silaha za kutosha za watu. Zilikuwa zinafichwa fasi moja hivi na CRP ya Kitoma Lubanga pamoja na kundi la Zaire. Kwanza kuko tatizo ndani ya CRP. CRP wale viongozi watano wa fondateur wa CRP wamejigawanyika. Ndio. Kila mtu walitoka kwa Toma Lubanga, wanadai kwamba Toma Lubanga iko na sherehe franga za kundi mubaya. Franga ziko zinakuya, wanaiba franga, wanafanya nini? Iko nazitia mkonte yake. Basoda biko wanakufa njala, hawapati kitu. Sasa wanasema tutoke. Ndio ile alert yenye gouvernement ilitoa kwamba hao wenye walijitoa kwa Toma Lubanga wanataka kuanzisha kundi jingine. Unaona? Na biko bien kuni, na serikali ikasema endapo mtaenda kuanzisha kundi lingine, tunajua mlikuwa kule na mmetoka sawa, lakini mkianza kundi lingine mnakuwa mnafanya jambo moja la hatari sana. Na ndio hii yenye tunasema ile ya viongozi serikalini ndio wenye makundi ya kushikilia bunduki. Kuanzia ba député, ba ministre ndio wenye magroupe armé. Na hapa ni ba homme d'affaires, tena ni ba politiciens biko Kishasa, watoto ya Bunia, wengine ya masehemu zingine huko mkoani Ituri. Kwa hiyo hizi silaha zitatumika kwa kuteketezwa. Kwa wataziteketeza, na zile zenye kwamba zitakuwa ziko ni za maana, basi watazitumia pia kwa ajili ya kufanya ma contre offensive dhidi ya wao Zaire pamoja na CRP na hata makundi mengine yenye yanakamata bunduki. Unampa asilimia ngapi gavana wa Ituri Lubaka Shamajoni? Ndio, niseme kwamba anajitahidi kufanya kazi vizuri. Na tuseme kwamba wafanya siasa wanatafuta intérêt nyeko privé, na kwa intérêt communautaire kwa wengi. Umweke kuna kwa maka exception kwa mmoja anakuambia ndio niko kwa ajili ya kutumikia raia. Mais wote wanakuwa tafuta intérêt privé. Anajua hii kundi langu nikilifanya itaweza fanya pression kwa gouvernement juu nipate na mimi pouvoir, nipate sehemu fulani, wasifa fulani wataniweka. Unakutanisha hiyo inakuwa kama vile ni kitu chao cha kutumikisha. Anasema hii ni kopi yangu nafanya, itakuwa inanisaidia juu hata muula wangu kiisha kama vile député national. Hii bora itanisaidia juu nifanye tena massacre sable. Hii même logique ya M23 ndio même logique yenye CRP konafanya, na zingine makundi zenyewe zinakuwa za magungunza. Wakati masilahi ya raia ndio natakiwa kukonte, kwa sababu wao mbele wako wanabunge ni raia ndio waliwachagua. Niseme kwamba governor wa Ituri anajitahidi. Tusiseme kwamba asilimia 100 amejitahidi, hapana, lakini anafanya kazi kubwa. Unaona Luboya Kashamajoni, ule bwana akipewa nchi aiongoze hii nchi ya siku chache nchi na inageuka. Ndio. Na ule alikuwa ni ex-FAZ, ni soda wa Mobutu. Ndio. Iko na formation za Maisraeli za wapi. Donc akisema kwamba anasema asimamie jambo, basi Kongo inaweza badilika sana. Kwa hiyo tunawapa nafasi watu wenye kuwa na uwezo mkubwa. Kitu kimi na chukiaga ba politician na mkongo ama autorite, ule apatie mtu mwenye kuwa na uwezo wa kufanya jambo, mtu mwenye akili. Yuko unapatia bombafu mwa hivi na ba faible juu ya manani ya mjuano juu na unajua kama uko faible au kwa kitu na exigence. Ndio. Au juezi, kwa hiyo kiambia tu huko unaenda. Na mshahara utapewa ni huo. Juu unajua kwa haita kusumbua, juu utafanya vingi. Lakini mtu unajua kazi, anajua aweke exigence, juu atafanya vizuri. Uwezi tabia hapa toka hapa njoo huku
unalipa ngapi? Ndio. Wewe unakwambia ngapi utalipa? Ndio. Hiyo ndio pesa kulipa. Hiyo pesa ni ya kula mrestaurant. Mrestaurant. Tuingie Kamina kulikamatika Mnyarwanda. Ndio. Depuis mwezi wa 7 le 29 le 30. Unaona tu kuna historia za mrefu. Na lazima tu tunaweka kumbukumbu kuwa na wakumbusha watu. Na napenda kuwa nakumbusha watu mara kwa mara ili wakuwe wanakumbuka na kurudi nyuma. Kuna bwana mdogo anaitwa Faustin Kanyeshuri. Jina limeonyesha tayari kama ni wangapi. Jina lenyewe ni nani? Ni mzaliwa kabisa wa Gisenyi. Na yeye pekee anasema niko mzaliwa wa Gisenyi. Iko mwenye Rwanda. Sasa ulijiretrouver mu armée namna gani? Bari tutoa kule Rwanda, bakatuingiza mu kijeshi cha Kongo. Hiyo kati ya mixage vitu gani masende. Hii hapa nyuma ya SNDP. Ndio. Sasa unajikuta kumbe wanakuja na misio yao moja wanatoa mainfo kwenda commandement yao. Okay. Selon commandant wa 6e région militaire ya Grand Katanga. Mwenye alikuwa anasimamia ma centre de formation ya Mura. Anamwambia balikutanana na mafuite ya mainfo zaidi ya 36. Ndio. Zenye alikuwa anatuma mahabari na stuma zinaenda ndio kwabo Rwanda kwenye peke anajua. Ndio. Sasa kabla ya yeye kukimbia aliacha na uwa kwanza sergeant. Ndio. Akaua na mwingine donc wasoda wawili. Ndio kaanza sasa harakati za kukimbia, baadaye wakamkamatia maeneo kuipanaita Kabongo. Na hivyo akazofikishwa kwenye vyombo vya sheria. Hii inakupa picha gani kama Kongole? Hii inanipa picha ya kusema kwamba armée inatakiwa kufanya recensement, kuangalia identité kila soldat mwenye kwemo. Pourquoi? Il paraît que pour voir yenye litoka iliacha nafanya infiltration ya ajabu sana. Ile mafere ya brassage ya mixage ilikuonyesha armée, ikatumana armée inakuwa infiltré ya ajabu. Yeah. Na wakati sasa hiyo ikishakuwa infiltré ya armée, ndio yenye inasaidia nchi. Defense ya nchi yote kwa mikono ya armée. Sasa unatosha kwamba wakati mshakuwa infiltration, haki hatuna bahati. Maana yake territoire yote ya nchi haitakuwa mu security tu, itakuwa ni pita tu. Si wewe ndio wako kwenye vitengo vya ulinzi. Unatosha kwamba inatakiwa serikali kamate vitu mikono. Ukikuwa infiltration kama miba inaingia, na wanatakiwa kufanya recensement kila yote mwenye kwa mjeshi la taifa. Na mtu mwenye alikuyaka kwamba mimi nilikuwa kama wale maipoki ya mabrassage mixage, na ile masuala ya brassage mixage watakiwa tena